Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani amesema cha kwanza atakachokifanya ni kuinua uchumi wa nchi nzima na wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambao na sisi tuna vipande vyetu, kwa mfano mimi kipande changu ni wanawake wa mkoa wa Tabora. Amina. Kwa hiyo na mimi kama mimi nikae chini nione nitafanya nini sasa ili na mimi wanawake wenzangu waweze kupiga hatua moja mbele. Mimi nakumbuka nilishafanya miradi mingi kwenye wilaya zetu lakini haikuenda. Najua mnajua. Nimejitahidi kadri sana miradi ifanyike, viongozi wangu wa kata walipo hiyo 5000 walipo posho kina ndani haijai kutokezea. Lakini sasa nimeamua kuja na miradi ya kwenye kata moja kwa moja. Mimi nitatoa 200,000 kwa ajili ya kununua kuku kila kata. Leo mwenyekiti na wataondoka nazo. Lakini kuku hao mtanunua kama alivyosema katibu, mtanunua kuku 5,000, 6,000, 4,000, 3,000 tunategemea vile vitakavyo. Sasa ndio sana mambo ya kufia, lakini walao kimechangamka. Tukisema ukinunua kwa kuku kwa shilingi 5,500 utapata kuku 40. Ukinunua kwa 6,600 utapata kuku kama 30 na itabaki kama 20. Sasa kwenye karata ameweza kuamua kuchukua kwanza na mtaji wa kuku 20. Ni wengi. Kwa maana wakizaa unaweza kuwa unaongelea kutumia na kidogo kama wakizaa ukiwalea vizuri. Kuku hao 20 wengine waende kwenye matawi. Kila tawi wape kuku 5. Mmoja katika tawi mwambie niitie baraza la tawi la ile biti. Nenda kamkabidhi kuku 5 mpe maelekezo. Mbegu ya alizeti ya kulima ile kata 3. Kila kata mkono. Hivyo tumeambiwa na wataalamu kuna mbegu za kisasa ambazo ukilima eka moja utapata gunia 20. Nikafikiria tukulima eka 3 tutapata gunia 60. Gunia moja unatoa dumu moja la mafuta. Dumu moja la mafuta unauza 100,000. Mmeelewa ndugu zangu? Dumu moja la mafuta unauza 100,000. Mwenyezi Mungu akisaidia ukilima vizuri utakuwa na milioni 6 kila kata. Kila kata. Hatuna zaidi ya kuongeza zaidi ya kusema asante sana mheshimiwa. Tunashukuru mno mama, lakini wewe kama ulivyosema ndio huruka yako kwa wilaya ya Sikonge kutupigania. Tumekuwa na wewe, tunakulilia kila tunapopata shida, wa kwanza lazima tulie na wewe. Na hakuna sehemu tuliolia ukaacha kusimama na sisi. Hivyo tunakuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo wa namna hii. Lakini lililo kuu, kila anayepewa jamani, si huwa anashukuru? Shukrani zetu mama utakuja kuziona. Uongo uongo. Kweli. Sikonge tunabadilika, tubadilika. Tunabadilika. Tunabadilika, tubadilika. Tunabadilika. Tunabadilika mama. Tunakuomba sana, karibu sana Sikonge. Tupelekee salamu kwa mheshimiwa wetu Samia Suluhu, mheshimiwa rais wetu mama mahiri, mwambie tuko na yeye. Wanawake wa Sikonge, hasa baraza la wilaya ya Sikonge, tuko na yeye kila hatua anayopiga. Namwambia tunamwaahidi kwa wilaya ya Sikonge na mkoa pia, tunamuunga mkono kwa 100%. Lakini pia mwambie wanawake wa Sikonge tumejitoa kwa dhati na tunaendelea kuhamasishana kwenda kuchanja chanjo ya corona. Kimeandikwa umoja wa wanawake Tanzania wilaya UWT Sikonge. Cheti cha pongezi Mheshimiwa Munde Abdalla Tambwe, mbunge viti maalum. Kamati ya utekelezaji baraza kuu la umoja wa wanawake wilaya ya Sikonge, tunatoa shukrani na pongezi za dhati kwa namna unavyojitoa kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Sikonge. Kwa hiyo, kwa hayo maneno machache tunasema asante sana. Tunakuombea kwa Mungu akujalie afya njema na tunakutakia mema katika safari yako ya kisiasa. Amen. Imetolewa tarehe 28 mwezi wa 8 2021, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Jehova Mungu ishie mahali pa juu pasili, uliyeziumba mbingu na ardhi na watu wake. Ulipendekeza viongozi wawepo kwa ajili ya kutuongoza na kwa kusikiliza. Wajalie wasaidizi wake wote
Leo mbele yetu tumetembelewa na mgeni wako, ndugu yetu na rafiki yetu, mbunge Mheshimiwa Munde. Mjalie hekima, mali na vitu vingine vya kutafuta. Kubwa zaidi mpe hekima. Sisi tuliopo mbele hapa baba, tujalie upendo pamoja naye na binti zako, ili tuendelee kupata mema na mazuri kutoka kwako. Mungu wetu wa mbinguni, nikiongea mengi nitakuwa nakosea. Neno kubwa ambalo nitakalosema mchana wa leo, tubariki na tuongoze, tukatupendane na tushirikiane. Tunaomba ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.